anamwambia Yoshua hii ya kwamba mahali popote nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga, anasema ya kwamba nitawapa. Bila ambavyo Mungu ametupa kukanyaga the year 2026. Ailipi ya kwamba vile Mungu ametupa neema na kibali cha kuingia mwaka wa 2026. Ailipi nasema vile Mungu ametupa kibali cha kuingia mwaka wa 2026. Mahali popote tutakapoingia na kutoka, mahali popote tutakapogonga kutafuta, mahali popote tutakapoingia, the favor of our God shall be upon us. Because God Himself has said that wherever, every place where your foot shall step on, I shall give unto you. So the meaning of this ni kwamba tayari ametupa umiliki wa yale mambo ambayo tutayaendea. Kwa hiyo ina maana usikuwe na shaka, maana tayari Mungu ametangaza ya kwamba mahali tutakapoingia na kutoka, mahali tutakapokanyaga, mahali tutaenda, tayari ametupa. Mstari wa 5 anasema hapatakuwa na mtu awaye yeyote atakayeweza simama mbele za maisha yetu siku zote. So already our Father who is seated on the throne has given us divine protection. Somebody say amen. Ataweza kugusa kile ambacho tayari tumemiliki. Hakuna mtu ataweza kugusa kile ambacho tayari Bwana ametupa. Maana anasema hapatakuwa na mtu, ina maana hakuna chochote kitaweza simama kwa kizuizi cha yale mambo ambayo nataka kuyamiliki in this year ya 2026. Somebody say amen. Yani Mungu wetu ni wa ajabu sana. And I declare this minute that may you have and have it in abundance. Whatever you shall pray from above, may you have it in abundance. Yani ikawa na upele, kwa sababu tayari Mungu ashakupa na akatangaza ya kwamba hakuna mtu atakayeweza simama na kuyachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. So yale mambo ambayo yamekuwa kama kizuizi last year 2025, sasa kwa sababu tumeingia 2026, tayari tumepata kupewa amri ama tumepewa komandi ya kumiliki. And I declare that we must conquer, we must be victorious, we must be successful in the name of Jesus. We must prevail. Amen. Amen. Because our Father is living, our Father is seated on the throne and is declaring this word upon our life.
2026 Bwana atatenda. Ninatangaza hiyo huduma Bwana ainue, akakupe kumiliki, akakupe kufanikiwa, akakupe kuinuliwa katika jina la Yesu. I declare every person who is under my voice that may God give you favor to receive whatever you seek from above. I pray for that business. Haitakuwa vile ilikuwa 2025 kwa sababu anasema mahali popote nyayo zako zitakapokanyaga nitakupa. So wakati unatembea kutafutia hiyo biashara kupanuka, tayari Mungu amekupa kufanikiwa, tayari Mungu amekupa kupanuliwa kwa hiyo biashara. Say amen. Oh my Father, wale ambao wanatarajia kwenda masomoni, tayari Bwana amefungua milango, maana kuna karo zitakuja, kuna watu watatuma, maana anasema hapatakuwa na mtu atakayeweza simama. Kwa hivyo chochote unataka kutendea, hakuna kizuizi kitasimama kuzuia katika jina la Yesu. Maana tayari Bwana ameachilia a divine protection in whatever the thing that you are doing. Ninatangaza usiku wa leo, maisha yetu haitakuwa ya kawaida. Maisha yetu lazima yawe na utofauti. Huduma zetu lazima ziwe na utofauti. Hata masomo yetu lazima yawe na utofauti. Biashara zetu lazima ziwe na utofauti. Familia zetu lazima ziwe na utofauti. Ndoa zetu hazitabaki vile zilikuwa, maana there is a growth that God is releasing in your life in the mighty name of Jesus. Hizo ndoa zetu hazitakuwa za kawaida. Maisha yetu haitakuwa ya kawaida. Kazi zetu hazitakuwa za kawaida, maana kuna kitu kikubwa Bwana atakiachilia mwaka huu, na hakuna chochote kitazuia, hakuna chochote kitasimama kwa kizuizi katika jina la Yesu Kristo. Vile Mungu ametupa neema ya kuvuka mwaka huu, vile Mungu ametupa neema ya kupenya, vile Mungu ametupa uzima, vile Mungu ametusaidia, hivyo hivyo Bwana atatusaidia hadi tukamilishe tena mwaka huu katika jina la Yesu. Na kutangazia wewe ambao unasikia sauti hii ya kwamba Mungu atakufanya wa baraka ili ukabariki wengine katika jina la Yesu. Usiku wa leo tunapomaliza, nataka niseme hivi ya kwamba kile Mungu alikuwa amekusudia lazima ikatimie katika jina la Yesu. Lakini la mwisho nikimalizia, ukisoma hiyo Yoshua 1:8 anasema hivi ya kwamba na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwenu, mkayatafakari yote yaliyoandikwa humo, maana kwa kufanya hivyo ndipo mtakapostawi. Kwa hivyo kwa kustawi ambako tunataka, lazima tustawi kulingana na maandiko, lazima tustawi kulingana na sheria ya Mungu. So daily by night you must meditate the word of God. Inua mikono yako tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninasema ni asante, ni kwa sababu ya masaa haya. Ninasema ni asante, ni kwa sababu ya neno lako. Tazama Bwana, usiku wa leo na asubuhi hii umenena nasi ya kwamba mahali popote nyayo za miguu yetu zitakapokanyaga, Jehova wewe utatupa na hapata
mtu ambaye yoyote atakayeweza simama mbele zetu siku zote za maisha yetu. Jehova, ninatangaza masaa haya ya kwamba chochote ambacho umekianzisha katika maisha yetu, chochote ambacho umekianzisha Jehova kwa masomo yetu, chochote ambacho umekianzisha kwa biashara zetu, chochote umekianzisha Bwana kwa ndoa zetu, chochote umekianzisha kwa familia zetu, ninakitangazia ya kwamba kitakamilika. Ninakitangazia ya kwamba hakuna kitu kitazuia kutokamilika katika jina la Yesu Kristo. Na neno hili Bwana likawe uhai katika maisha yetu. Neno hili Jehova likafungue maisha yetu. Neno hili Bwana likatimie katika jina la Yesu. Neno hili my Father likafanye kazi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema ya kwamba watu husikia na baada ya kusikia wanapoamini mambo hutendeka katika ulimwengu wa kiroho. Na maandiko yanasema ya kwamba tukuite na wewe utaitikia, utatenda mambo makubwa ya ajabu ambayo yamepita fahamu zetu. Usiku wa leo Bwana, tunapokuita mahali hapa, ukatende makubwa ya ajabu ambayo yamepita fahamu zetu katika jina la Yesu. Ukayatende kwa yule mama, ukayatende kwa yule mzee, ukayatende kwa yule kijana, ukayatende kwa mtoto, na ukayatende kwa mji wa Bamburi katika jina la Yesu Kristo. Jehova, utakapofanya hivyo, heshima na utukufu zote zitakurudia. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu. Pokea sifa, maana unastahili na kuabudu Jehova, na nitukuza jina lako. Asante kwa sababu ya neno hili. Asante kwa ajili ya wote. Baba, ninalibariki Jehova, nalikuwa kwa mikono. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Ni wewe tu umetupendelea ili kwamba tukafanye kipindi hiki chini za Roho wako Mtakatifu. Na kurudishia Bwana utukufu wote maana ni wako. Na ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na